safi, wamerudi, wakuja wakae nyumbani, mwakaribisha wamama, tukae na hao mzuri. So I am very grateful to the county governments and our officers for the cooperation, and we are winning this war on illicit brews and drugs, and we look forward to a great future. Now, Bishop and your bishops and the rest of the clergy, I invite you kindly to help us in this war. We cannot win alone. I will shortly be meeting the bishops from this region, from ACK, again to appeal to them to see how we can work together with the government to complement our efforts ya kusaidia hawa watoto wetu, kwa sababu hawa watoto ni wetu na ndio tegemeo letu la kesho. Mambo ya mafuriko imetuangaisha sana. Pale Mai Mahiu tulipoteza watu 61 asubuhi moja. One morning. And Bishop, I want to thank you. You have said you have raised about 6 million shillings. Nataka niseme asante. Hapa kwetu tumekuwa na shida Masigadam, Kiambere, tuliambia watu wasonge, kwa sababu hiyo maji ikivuja inaweza lete hasara kubwa sana. I'll work with the governor and the leaders here and the county commissioner. Tutalete chakula ya kutosha, blanketi na mattress na kila kitu. Ndio tuhakikishe ya kwamba wale wote ambaye wameathirika, wametoka kwa maboma yao, wamepata chakula, wamepata madawa na waweza kukaa na ile njia ambaye inatakikana. Mimi sitaki nisidishe kutoka hapo, niseme tuko na mpango ya mabarabara. Tulipata shida mingi sana. Uchumi wetu umeanza kufufuka. Hivi karibuni tutaweka pesa tubalize hizo mabarabara. Tuko na mambo ya stima vile vile na mambo ya maji. Governor umesema mzuri. Mambo ya revenue sharing formula. For the avoidance of doubt, it's good that I in matters revenue sharing regarding Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya is a believer and a proponent of one man, one vote, one shilling. Resources are about people. The whole issue of resources is about people. The more you are, the more taxes you pay. And it goes without saying, the more taxes you pay, when it comes to sharing, you share more. And it's that way. Na hiyo sisi tutasukuma, na hatu, and we have no apologies to make, because it cannot be a constituency like Ruiru ambaye iko na watu almost 800,000 inapewa similar amount ya CDF with a constituency iko na watu 14,000. Is that fair? We want fairness in sharing of revenue, and we'll be pushing that agenda. Not because we come from a region that has a high population. No, because it's the right thing to do. It is fairness. Let's be fair. And resources are about people. So that will be pushing that agenda. I agree on equalization fund. We do have some areas in this region, like Mbere, like Atwanyaga in Thika, like Kieni in Nyeri, like Deya in Kiambu, that literally are semi-arid and they have been forgotten. That is something we must work on. Ndio tukubaliane. Watu ya Embu munasema munashukuru kwa public appointments kwa serikali. Hakuna haja kushukuru. You deserve them. Ukipanda si lazima uvune. Ukipanda lazima uvune nini? You plant so that you harvest. Nyinyi mulipanda, muliinvest kwa serikali yetu. Kwa hiyo wakati ya kuvuna lazima mvune. That is why we have all these appointments. And General Jiru, I want to say congratulations as you go to Pakistan. And as I told you, my brother, uko na kibarua. Ututafutia soko ya chai.